Karibu sana katika channel yako ibora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na shirikisho la kandanda Tanzania TFF limeweza kutoa ratiba ya michuano ya kombe la shirikisho katika mzunguko wa tatu, ambapo Dar City itapambana na Inter Victoria. Rhino Rangers watacheza na Manyoni Sports Club au Maskani FC. Tunduru Korosho watacheza na Gogogo FC. Blue Swallows watacheza na Kota Mine FC. Nyankumbu United watacheza na Lipuli FC. Ilemi FC watacheza na Ndanda FC. Mboni FC watacheza na Mwanga City. Pamba Sports Club watacheza na Milango 10 FC. Sumbawanga United watacheza na Shapu Striker. Tanesco FC watacheza na Lindi United. Stendi FC watacheza na Nyaishozi FC. Kiluvia FC watacheza na Baga Friends. Mbao FC watacheza dhidi ya DTB FC. Kimara United watacheza dhidi ya Top Boys. African Lion dhidi ya Nzega United. Kawe Fresh watacheza na Transkempu. Dodoma Jiji watacheza dhidi ya Pan Africans. Biashara United dhidi ya Nyota Academy. Mtibwa Sugar dhidi ya Tunduma United. Young Africans dhidi ya Ihefu FC. Mbeya City dhidi ya African Sports. Namungo FC dhidi ya Mashujaa FC. Kagera Sugar dhidi ya TRA FC. Geita Gold FC dhidi ya DHB FC. Ruvu Shooting dhidi ya Gwambina FC. Azam FC dhidi ya Green Warriors. Mbeya Kwanza kucheza dhidi ya Mwadui FC. Tanzania Prisons dhidi ya Kitayose FC. Polisi Tanzania dhidi ya Kengold FC. Coastal Union dhidi ya Fountain Gate. Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. KMC kucheza dhidi ya Majimaji FC. Basi ni nani atakayetoboa kule katika hatua inayofuata? Tusubiri michezo hiyo itakapopigwa tuweze kujua nani watakaoingia katika raundi inayofuata michuano hiyo ya kombe la Azam Sports Federation Cup 2021-2022 ambalo hadi sasa linatetewa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kuilaza Dar es Salaam Africans goli 1-0 kule mkoani Kigoma. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, budana wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.